Jamaica. Maganga, mbunge wa jimbo la Mbogwe, bila kumsa
kusahau mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbogwe, Mheshimiwa Matias Nyororo, pamoja na mwenyekiti wa kamati ya wazazi ya wilaya, Mheshimiwa Karima Chembe Moyo, namwona Mheshimiwa Esther Mihayo, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Mbogwe. Wapi Mheshimiwa Nicholas Kasendamila, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita. Pamoja sana na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, Mheshimiwa Emmanuel Muluke, bila kumsahau Mheshimiwa Evaristi Pasco Mneki kutoka mkoa wa Geita. Halo Mheshimiwa diwani wa kata ya Lulembela, Mheshimiwa Deus Liankando, pamoja na mwenyekiti wa kijiji cha Lulembela, Mheshimiwa Maisha Maginya. Sitamsahau Mheshimiwa Martini Shigela, mkuu wa mkoa wa Geita. Sambamba sana na RPC mkoa wa Geita, Afande Jongo. Wapi Josephat Chacha, huyu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Salamu sana kwa Jessica Magufuli, mtoto wa hayati JPM, wakiwa sambamba na Salma Mzee, mwenyekiti wa UVCCM Unguja, mtoto wa mama Samia. Jampande Kimhola, namwona pia Mr. Manjare Magambo, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita, bila kumsahau bwana harusi, yeye ni mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Mbogwe, mwite Mobahe George. Nusho kakubana kamati lulu, kamati ya ufanikishaji wa sherehe hii chini ya mwenyekiti Mr. Ferguson Masasi, pamoja na msaidizi wake Jessica Magembe, yayo kumwibu katibu bwana Deogratias Njenga akiwa na msaidizi wake Athumani Masasila. Wapi vijana wa itifaki wilaya ya Mbogwe wakiongozwa na mkuu wao Levukatu Silubunza? Nipo sambamba na wenyeji wa baraza la vijana wa wilaya ya Mbogwe wakiongozwa na mwenyeji wao Mr. Nelson Mwaru, bila kumsahau Maduhu Masanja. Wanaishukuru sana kamati nzima kwa kumaliza jambo la mwenyekiti wao Mr. Ferguson Masasi. Mwana wa bana Mbogwe atena minge mwene mnuo banuduhu tubalumbili japyena wananze ngolulu baba bana bamayu bana Lulembela na bana Mbogwe pyabo sabo mwizagaha mwabeja sana.